Ilete hiyo card. Enda ufungue hiyo biashara unataka. Ukuje tu na hiyo card ya kuonyeshana ya kwamba your business is registered. Hata kama hauko na duka, enda tu ukuje na hiyo card. Maana hiyo inaweza ikakupatia favor ikufungulie njia ya maisha yako. Are you getting what I'm talking about? Wengine wanapeangwa tu opportunity ya kujereza. Ah, na leo nilikuwa nimekuja na mgeni na ninaomba wa mgeni atawasalimia. Na labda umeenda kwa mkutano wa mabiashara makubwa. Wewe unasimama tu unasema kwa sentence tu moja. Thank God. Ah, Mungu amenifanya kuwa MD kwa sababu unajua die umeandikwa kwa hiyo card. Wewe die MD wa biashara ambayo hakuna for now. Lakini iko tu kwa ka certificate na inajulikana. Kwa registra ya kwamba you have registered business. Unayasema pale. Mimi die MD wa so and so business ndio ninafanya na pale tunahusika na mambo tofauti wa tofauti kama 1, 2, 3. Alafu asanteni wafanye biashara wenzangu. Si ati unaenda hapa kujihurumia. Asanteni wafanye biashara wenzangu. May the favor of God be upon your life. Unaketi chini. Unakuta hapo watu watatu waine wamekuona. Wamekuambia, "Oh, so you deal with those things." Yeah, tugetaka kupatia tender. Kutoka hapo maisha yako inafunguka. Tafadhali mkienda mahali msijihurumie. Ati mimi nimepewa niwasalimie tafadhali. Hata kama mimi ndiye yule mdogo sana, shindwe. Unaanza kujirudisha chini kitu gani? Ati hata kama mimi ndiye yule mdogo sana mkiniona kwenu, kwa sababu yangu ni kidogo tu ni kiosk. Please, wewe ndiye MD wa hiyo kiosk. Wewe ndiye mkubwa wake. Na ngai ya muradhime. Tero shionge, gaine ulitaka ndio uko goine. Mungu ndiye na hallelujah. Bwana pewe sifa. Yeah.